Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu watu Mombasa, wapwani kwa ujumla. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na ni mwezi ambao tunataka tujishughulishe sana na ibada, lakini juu ya yote hayo pia tuna majukumu mengine kuhakikisha watu wa kwetu nyumbani wasipate tabu. Tufanyeni ibada, at the same time pia tuwe katika hivi vita kupambana na hawa watu ambao wanawadhulumu watu wa nyumbani. Ndugu zangu, ningependa kusema kitu kimoja kwamba wapwani hawana maendeleo chini ya chama cha ODM. Ndugu zangu, ningependa kuongezea kwamba ODM kinatumia wapwani ili kujitengezea nguvu na ushawishi, yani influence bunge na serikalini. Kwa sababu ya idadi kubwa ya wabunge ndani ya bunge, ODM imeweza kudhibiti, yani kucontrol makali tena za serikali. Na serikali ikitaka fanya kitu ni lazima iwataradhie na kutimiza haja za ODM. Haya ndo mambo yalivyo hivi sasa, kwa sababu wametanganyika, wamekuwa kitu kimoja. Ndugu zangu, hii ndio imewezesha ODM kuwa na nafasi ya kunegotiate na serikali ili kuvutia faida, yani interest zao, kutoka kwa serikalini kupitia njia nipe nikupe. Ndio mlengo unaotumiwa hivi sasa na hawa ODM. Ndugu zangu, pia imeshawishi na imeonyesha wazi kwamba Raila ana ushawishi kwa sababu ya Nyanza na Pwani. Ndugu zangu, kuchangia haya kwa ni kwamba shida ni kuwa katika kupata faida hizi, ODM imeangalia shida za eneo la Nyanza peke yake na haijaleta faida yoyote kwa eneo la Pwani. Imedharau eneo la Pwani na imeweza kuangalia vigogo wa chama walioko Pwani kibinafsi badili ya kuleta maendeleo kwa wananchi wa Pwani. Haya ni mambo ya kusikitisha, ndugu zangu. Ndio maana, ndugu zangu, viongozi wa chama cha ODM Pwani, kwa mfano Governor Joho wa Mombasa na Kingi wa Kilifi, pamoja na ma MP na ma MCA, hawataki kubanduka ODM na wako tayari wa Pwani wanyanyaswe na wakuu wa chama bora tu wao wafaidi kibinafsi, wafaidi wao tu, mradi sisi tunyanyaswe tu watu wa Pwani. Haya yanadhihirika kama ifuatavyo. Inavyofuata, ndugu zangu, bandari ya Kisumu ambayo haina kazi yoyote inapata pesa zaidi ya kuipanua na kuiboresha. Pesa hizo zimepunguzwa kwa bandari ya Mombasa. Haya ni mambo yasiyokubalika, na wanaofanya mambo haya ni hawa viongozi tuliowachagua. Pili, ndugu zangu, tukiwaangalia mpango wa Raila. Raila amenukuliwa hapo awali kuwa haungi mkono matakwa ya wabunge na viongozi wa Pwani kuwa na ajira ya wapwani zaidi Mombasa Port, hasa nafasi ya MD. Anapinga wazo la MD wa Pwani awe ni mnati wa Mombasa County. Haya ni mambo yatakuwaje? Anapinga watu wetu wasipawe kazi, huyu ambaye tunamuita Raila, ambaye atakayekuwa president wa Kenya. Ndugu zangu, tatu ni kwamba huyu bwana Raila alipendekeza formula mpya ya ugavi wa pesa. Formula ambayo itafaidi eneo la watu wengi kama vile Nyanza na kupunguza pesa kwa eneo la watu kidogo kama vile eneo la wapwani. Jambo la nne, ndugu zangu, ni kuwa huyu Raila pia ana support BBI. Kwa sababu eneo la Nyanza litapata pesa zaidi kuliko la Pwani. Na litapata pesa zaidi huku Pwani ikipunguziwa pesa zao. Kwa nini tupunguziwe sisi pesa zetu wapate wao hawa? Ndugu zangu, Raila na magavana wetu, ma MPs wetu na ma MCA wanasupport SGR na uhamisho wa huduma za bandari kutoka Mombasa kuelekea Naivasha bila kupata deal yoyote kutoka kwa serikali itakayohakikisha uchumi na biashara na kazi za wapwani haziathiriki. Huyu Raila ni mtu mbaya, fahamuni ndugu zangu. Leo ndugu zangu, nimewapa haya ni mifano na ishara tosha kwamba support ya wapwani kwa ODM ni kazi bure, and it is taken for granted, kwani ODM wanatumia wapwani kwa maslahi yao tu. Sisi ni mapasenja tu, chama si chetu. Tunatumika kama punda kubeba mizigo kwa manufaa ya wengine. Zawadi yetu ni kuchapwa tu, tuchapwa tu kila siku na hawa watu.
Ndugu zangu, pia hii imedhihirika wazi kwamba gavana Joho na Kingi na wabunge wetu waliomo ODM wanapata maslahi yao ya kibinafsi, hawaoni haja ya wapwani kawaida kufaidika, hawataki watu wa pwani kufaidika kabisa. Ndugu zangu, hawa ni viongozi wa kuangalia interest zao tu, si interest za walio wapa kura. Ndugu zangu, suluhisho liko wapi hivi sasa? Jawabu ni kuwa wapwani wasiwape tena kura ODM. Kuongezea pia, ndugu zangu, pia wasiwape kura viongozi walioko sasa ODM. Hata wakiruka ODM na kubadilisha chama, wabadilishe chama, lakini kura hatuwapi tena. Ndugu zangu wa Mombasa na wapwani kwa ujumla, pia tusikubali viongozi hawa wenye azma yao kuunda chama cha wapwani, kwani nia yao si kufaidisha mwananchi wa kawaida, bali wanaangalia matumbo yao tu. They are looking for their own survival. Na wakipata kura, watalemea mrengo wa ODM. Mombasa County needs change. Pwani needs change. And the time is now.